waangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwaja Pari, abenge leo Juma iwafikio tarehe 25 mwezi wa septembre mwezi ili wa 20 abenge ezashele wa haruma omji waezi wa Moroni usiku wa leo leo Juma dutsone seukaya hifadhi wotuanzarambe de gendarmerie nationale wajiundao haruma omji waezi wa Moroni ili henimrikao gajatria ila kashne ili haudunga ye duskur yahmu wa wahe daula al imamu azali athumani abenge gendarmerie ya nationale usiku wa leo watowa yala mabisi yuko jiunda haruma ile daula gendarmerie ili haunjia haruma le pare lhamiji omji waezi wa Moroni usiku wa leo abenge do tsukhanza rimone seni nyu atukufu ikaonga mlidungao haruma ye page ya hatu he Facebook FM nana mukodunga ye radio ya Mwaja Pari do tsumone sani kwa usiku wa leo tarehe 20 na nsanu mwezi wa septembre mwezi ili wa 20 ye hifadhi ya taifa wotsanzara mbedi gendarmerie warenge zianzma zehemu wa daula ya towe duskuru usiku wa juzi ili hauduba haruma omji wa Moroni ili eni mrikao ujo harmo omji wa Moroni ya tutria kashne wajo mtri harmo bisi iyo ili ya wasuli ya ujandarmeri na lama ndobo juu abenge so kanzari mwene seni ni watu kufikao mkoridu nga harmo e Facebook FM abenge izo deza jiri harmo omji wa ezi wa Moroni usiku wa leo letasili usiku wa leo doto kaya eni mahanu heifadhi wajihundao ili haudunga eni mahanu ikao he ni mdu ikangu si haruma omji waezi wa Moroni usiku wa leo ili ya jifadhi ili ya tie kashne ikanga jaitria gendarmerie ya taifa we mparisa wa mheza au gendarmerie ili ya dunge na lama ndobo juu abenge ya bora parisa za habari zinu rutukanza rimone seni watukufu ikao moko dunge matangazo yanu rimone seni malaika ode mjiundao he ni mdu yanzo ya si haruma omji wa Moroni wajiundao haruma mikabala yonsi ili ya bali ila kashine ya hahe ya jifadhi abenge kangaja persuaniyo repolisi regendarmeri ukade gendarmeri usiku wa leo ukawa tsambali ya haruma omji waezi wa Moroni usiku wa leo ili eni mru ikao gajatia ila kashine nguhezi wa gendarmeri ili haudunga na lama ndobo juu abenge do tuanza rimwe shelezi zenyi maraya ikao de mjihunda haruma mikabala ilohule no mji wa ezi wa Moroni nane magari ikao wajao haruma mji wa ezi wa Moroni heni shoferi ya bahiza mdo tuna kashne abenge raia ngureme la manda ili enda ili wakati uo uo ama ya bakishe o gendarmerie abenge umeshele zanyi watukufi kao demridungao mimi nzitekele zao miambilo alhadhiri mbae wa Facebook FM abenge wakati unu ngarjunda au harma omji wa Moroni ili haudungeze habari kao de jiri usiku wa leo na homeshle zani heni mdikao mwanzo si harma omji wa ezi wa Moroni ya balia ila kashne ya hahe ili ya hi ya jifadhi no wadi ho coronavirus abenge do so hanza ri mweshle zeni makatiano abenge bora parsi zi habari zenu tukanza ri moneseni imaranya ikao de mjihunda au harma emikabala hule ili haufanya msafara wa hanyu hausi haruma omji wa ezi wa Moroni abenge ngarjona na eni wakati ka ngwa joka maelezo zaidi ngarjom ni kani haruma yesheni hanyu inu ye Facebook FM nana zimba za matangazo ikao moko zidunga abenge do rejeza zilara hamba ukaya usiku wa leo tarehe 20 na nsanu mwezi wa septembre ihifadhi ya taifa gendarmerie nationale wadubu haruma emapare ya lami ihomji wa ezi wa Moroni ili haubali ya mabisi ya hao wabali ya mabisi ya hao heni bisi ya kaujiunda haruma ili daho la gendarmeri li dubo pare ni leo ili haukontrole ya maraia ikao wajiundao haruma omji wa ezi wa Moroni ili haudunge duskuru ya hemu huu wa hedaula ya itoo usiku wa juzi ukawe haone sandro eni raia tujo parsuene kashne ujo rengwa ni hifadhi ili adunge na lama ndobo juu abenge hifadhi ya taifa wo ranzorambe de gendarmerie warenge yanzima inu ya mwe daula tekelezo usiku wa juzi ili usiku wa leo ngwajiunda harmo omji wa Moroni ili haudunge ze amri ze mwe daula abenge ngarjona ne makatia jao wa mataufiki ila billahi wassalamu alaikum wa rahmatullahi.